Busi, mbona ile dem kameiva? Kwa nini ile pia anaishi hapa? Anaishi huko na mwananga tu anaikaa. Kwa hii plot, anakaanga tu kwa nyumba tu sijui na kuanga na mtu. Guy! Hii na huyu dem kameweza juu. Mbona tunashikwa na goosebumps bwana? Lakini kumwaprocho. Demrembo. Wewe unaogopa anga sana. Bwana demrembo bwana. Cheki, ametoka. Ametoka tena. Ametoka ikisa ya michenji, baka michenji nguo. Kitu namsumbua akili ama nini? Na mimeba bakuli huyu dem anaishi hapa. Anaishi hapa. Ude manaishi hapa. Check check ama? Eh? Tum check check. Uko na moral? Moral nao najua nikiwa na wewe naweza kuwa nayo lakini kwa peke yangu. Jebu ndoko na check amerudi tena. Amerudi. Oh, alienda kuchukua nyanya. Ameenda kuchukua nyanya. Amerudi tena. Tum check. Si tuende. Sasa tunaenda kufuza utaenda kusema nini nini sasa imetupeleka. Wewe si ndio mtu wa language juu. Sasa mimi tumwambia aje. Mimi naenda tu hapo. Mimi najua mimi naenda tu hapo tu hivyo naenda. Okay. Naweza mwambia. Yo. I love you quickly. Sasa quick. Jabu onde. Cheki. Tuseye ni fikiria kitu tunaweza tumuombe. Hawezi ukamwambia. Ama nimekumbuka. I definitely love. Cheki. Tuende tumuombe kiberiti. Tumuombe kiberiti. Atafikiria tunavuta bangi. Atasema tunavuta bangi. Hata tupenda. Lakini tuende pale si mimi ni mrefu. Si unasemanga unapenda tall dark and handsome. Asin tunaenda kumuuliza nini? Naenda tu pale tumasimama tu hivi na mimi tall dark. Tuende tumuombe maji. Tumuombe maji. Yaani tujipretend kama tunaomba maji yako. Si ndio? God have mercy upon us. Yeah, afa.